wa like show ni mande kage na kuna teo guy na jasomea tabu ni amke ni somea badala ile bagwa team track la samaki anaweza pita samaki kona akili kuliko mtu guys na naweza bai moja ndo kisa nikienda hiyo teo ni hiyo te ka shit wa like you want some money. Two hours later. I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Unajua last time niliingia kwa darasa nikapata hadi mtu amebeba bibi yangu. I hope ulisoma hii class si mchezo unasikia. Suspension bwana. Mole model to tap ule ona tuition while to mega mtaki kula samaki na pita ayaya kila kitu hapa nimesomea hapana bahatisha kila kitu we mode bana nimemaliza hii shughuli nimemada yote 2 hours later. Sikia jamaa hapa imemaliza walai. Ama na nikeji naki ndo muda kina kumaka confuse. Ima ndo nafanya. Hey bro ndio unafika bana. Usiki leo kuna pi. That's the wrong number.